Utafiti unaonyesha kwamba karibu 95% udongo wa Kenya uko na nematodes, wale wadudu ambaye wakivamia mimea inakuwa na mapele kiwango kwamba hauwezi kuuza hiyo mimea ama hauwezi kuotesha tena ikakutolea mbegu ya pili. Kwa hivyo tunashauri wakulima kwamba unapopanga mbegu zako kwenye sakafu pale kwenye mitaro ili uweze kufunika, ni bora upige dawa ile ambayo inazuia nematodes na magonjwa mengine ya udongo kabla ya kufunika. Kwa hivyo unapopiga ile mbegu dawa, hakikisha kwamba unapiga udongo ule uko kando ya hiyo mbegu, ili kwa sababu ndio ule udongo utatumika kwenye kujengea ile mbegu, ile kitu tunaita ridges. Kwa hivyo ni bora sana kuzuia, na ni bora kukonsult watu wale wanauza madawa ili uweze kujua dawa ile unatumia kama inafaa kupigwa moja kwa moja kwenye viazi ama inafaa kupigwa tu kwenye udongo.